ni ya mapenzi siri. Oh siri, oh siri, oh siri, ah siri ya mapenzi. Mdomo kaa kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afukisha potezea. Na siwezi ingilia ayo mambo ya watu. Siri, oh siri. Wewe, haujaona utupu wa mke wangu wewe? Sijaona kabisa, sijaona. Una uhakika hujaona? Ndio, sijaona. Sikiza nikwambie kitu, usinifiche. Naomba uniambie ukweli kama umeona, ili nijue nakusaidiaje. Mi siwezi kukuficha kitu. Tulivyoingia hapo mlangoni, sijaona chochote. Umewahi kunifunika mikono? Nimekufunika nini? Yaani umewahi kunifanya hivi, kuniziba mikono kidogo tu nione ukaniziba hivi, kwa sijaona chochote. Unanificha? Sijaona yani. Sawa, nakuja. Siri ya mapenzi siri. Oh siri, oh siri, ah siri ya mapenzi. Mdomo kaa kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afukisha potezea. Gang, mbona kama una mashaka sana? Hapana mwanangu, uli kuja naye nahisi kama kaniona. Inanichanganya mpaka nimekosa muda kukutambulisha. Yule ni Osborne. Nimemleta hapa kwa sababu ya kukusaidia kazi za nyumbani pamoja na gari, lakini anaonekana haja kuona. Lakini nahisi kama akaniona. Mke wangu, yule ni mshamba sana. Nimemtoa kijijini ndani ndani sana, yaani nimemuoji vya kutosha. Sawa, angekuwa amekuona angeniambia kweli, asingenificha chochote. Yule hajakuona, niamini mimi. Basi lakini ungefanyia uchunguzi kiundani zaidi ujue kama. Sidhani kama ameona chochote, kwa sababu niliwahi kumziba macho na mwenyewe akanithibitishia kwamba blaza, uliniziba macho, so sijaona chochote. Ndio naamini kwamba yule hajakuona. Sasa mimi naenda kazini. Asipoamua kutangulia. Amina. Tutaonana baadaye basi. Nikulete nini? Chochote tu. Sawa. Bye bye. Bye. Uko sawa? Ndio, niko poa. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Jisikie huru, sawa? Asante. Sasa mimi natoka. Naenda kwenye mihangaiko yangu ya kila siku. Kama kutoka kuna changamoto yoyote, nikirudi unaweza ukaniomba tukaongea, sawa? Yaani mimi hapo faza, mimi naona sidhani kama itatokea changamoto yoyote, kwa sababu hata mama yangu mimi kaniambia, mwanangu, unavyoenda mjini kuwa makini na wale watoto wa mjini, kwa sababu wale watoto wa mjini wamelelewa kwa malezi tofauti na wewe. Wenzangu watoto wa mjini wamelelewa kwa nani, wanapewa uji, wanawekewa katuni, wanakunywa, wanashiba, lakini mimi malezi yangu nilolelewa ni tofauti na wao. Mimi nilikuwa gana kunywa uji na vosimliwa.
nikikataa kunywa imeshindikana na shikwa hivi pua. Tena uji ya udaga na shikwa hivi pua kinachotoka kijiko na nyesha. Hadi kwa gara piga kelele zangu. Napakiwa uji hadi nashiba. Kwa niko tofauti sana. Kwa uwezi kukuta vurugu, fujo sijui nini. Na nikaambiwa hapa mjini kuna Freemason, ukiokota hata simu itupe usiondoke nao, ukiokota elfu kumi achana nazo. Sina tamaa, hata ukitaka kunitega wewe kapo 200 milioni uone. Labda nitakachokifanya ukiweka milioni nitachukua ndenda nyumbani na mimi kiwanja. Kitu cha kwanza na kikubwa cha kuzingatia kwenye nyumba hii, uwe na heshima, uheshimu kila mtu. Awe mkubwa, awe mdogo. Sawa? Sawa, na shida. Heshima, mimi na heshima. Yaani mimi na heshima. Ukisikia watu wana heshima, hata mkiweka TV, mkiweka mambo yenu ya kikubwa, nafumba macho kabisa tena nafanya hivyo. Basi mimi natoka. Salama. Nadhani wewe ndo usiboi wa hapa. Kuwa na heshima, usiboi nani? Okay. Mama nikupa utaratibu huko ndani. Maana mume wangu kaniambia wewe ndio mfanyakazi wangu wa hapa, kwa utaratibu ufuate. Utaratibu uko hivi. Hapo nje tuna maua yanahitaji kumwagiliwa. Nje kuna ufunguzi wa geti. Pia huko ndani usafi na kazi kadhalika na kadhalika nitakuelekeza. Kwa hiyo natakiwa ufuate utaratibu wa hapa. Hivyo. Wewe kwani unaongea na nani? Mbona sikuelewi? Unajisemesha. Sinaongea na wewe. Mimi. Hebu naomba unisikilize. Utake usitake, kazi za umu utafanya. Niambie nini wala nini, nishamaliza mimi. Utake usitake, kazi za umu inabidi ufanye zote. Wewe mmeo kumwambia afanye vile umeshindwa nini? Yaani kama tu mmeo kumwambia fagia fagia sijife kafyeka majani unashindwa, unakujaje kupata ujasiri wa kuniambia mimi? Wakati mimi huyu mimi nimeona hicho kitu anachokiona mmeo. Yaani hapa kilichobaki tu ni unite chumbani niambie halisi ni dabangulo, hicho ndaende kutunua kudabangule. Ah, nitafurahia. Maana yako nini? Poa, sikiliza nikwambie kitu. Mimi hapa nilikuwa gana tatizo la utotoni. Kolangu yuli nilifanyo operation. Kwa wakakinua kile kitu cha kufanya mwanaume asiropoke. Kwa hapa nitaenda kutafuta mbea au mtao teu. Nitamwambia nimemuona huyu jirani yenu, nimeona. Kelele huko. Na mimi hii ni sheria. Utake usitake na kutangaza. Na kuona utake usitake nimeona. Na kuanzia sasa hivi usiponipandishia mshahara, mmeo kaniambia mnanilipe 30,000. Inatakiwa unipe 50,000 na mshahara wangu ni upate mapema, alafu na wewe kazi hizo za ndani piga wewe mwenyewe, la sivyo utayakuta nimeanika kwa kina Fatuma, jina ni nani, Amina, Halima Michubuo, wote unakuta nishawapa umbea. Kwa hiyo taka usitake utafanya. Kwanza kachemishe na chai kabisa nini. Sasa nisikilize. Umeongea sana na kusikiliza. Iko hivi. Utake usitake, kazi za huko ndani utafanya. Nishamaliza mimi. Chukua begi lako, twende nikuelekeza kwenye chumba chako kalale. Hem, sikia kwanza. Kabla hujanipeleka chumbani kwangu kunionyesha, nataka unipeleke geto kwako nikapaone unalalalaje. Kuna upenyo upenyo. Ah, tangulia twende. Sasa baby. Lakini si umeenjoy? Nimeenjoy sana kwa kweli. Maana wewe ni mtundu wewe. Unajua kuna vitu ambavyo ulikuwa unafanya sijawahi kuviona kabla. Kwa sababu kuna muda mwingine ulikuwa unaniambia subiri kwanza niidondokee. Usije ukarudia vitu kama hivyo utakuja kunivunja. Ah, samahani sana. Samahani ndugu zangu. Nikuwa nataka kupiga mbonje hapo kwenye masofa, kumbe mna mambo yenu. Basi baadaye. Una nani? Mfanya kazi wangu baby, lakini usijali, achana naye. Why?
achana naye, nitaongea naye, achana naye. Akili zake huwa ziko sawa. Sasa wewe uone kama anakuja anatakurugia. Hii ni heshima ya wapi? Si basi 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 baby. Nitaongea naye usijali. Siri ya mapenzi, siri. Oh siri. Kwa na matatizo gani wewe? Do you remember me? Eti do you remember me? Usisahau ya nyuma nimesahau na ya sasa hivi nasahau. Nimeona kila kitu. Umemchukua bwana wako huyo, sijui ndo nani huyo bwana wako kibezi, umemuingiza chumbani kwako. Chumba cha wewe na mmeo umeingiza mwanaume. Na mmefanya yenu na washuhudia na waangalia. Mmetoka hapo kaenda kuoga, hadi kuna muda namchungulia chooni na tamani hata nimtandike hata manati, sema sikuwa nayo. Sasa sikiliza. Ili mimi niweze kutunza friji langu ligande. Ligande. Ligande, toa rushwa yoyote unaoijua rushwa, ili nisije kusema hadi mmeagana na nimewarekodi na unaita nini future memory. Tukio la kwanza niliona, ukamwambia mume wangu uliaona. Sasa hivi tena umeona, kwa hiyo kausha. Baki nayo hiyo siri. Kama vipi mimi mshahara nitakuongeza, niko tayari. Uniongeze mshahara? Sasa mimi mshahara wa nini uniongeze? Yaani uniongezee mahela wakati mimi sio ndoto zangu, mimi nimetoka nyumbani kuna mang'ombe. Kule Mwanza afu kuna mazahabu Geita. Kwa nini nisingefanya kule kazi nije huko? Oa nisikilize, mimi ndoto zangu nimekuja huku nipate jimama linilee. Nasikia hapa da watu wanalelewa. Kwa hiyo nimekuja ili nilelewe, nataka mimi nipate jimama. Hiyo hela mnonipa tu ya mshahara hata haina faida kwangu. Yaani naona hasara. Kwa kama kuna uwezekano mimi wa kupata lijimama au kwako nikajiweka, kwa sababu wewe kila kitu nishaona ambacho sikijui, sijui nini. Nakujua kabisa vizuri, najua kama una ndala, una saa 6, una saa 12, najua vyote. Kwa hapo fanya utaratibu mwingine, maswala ya hela mimi siwezi. Uniahidi utatunza hii siri? Siri natunza pale unapokuwa umetolewa. Sasa usikilize sasa. Moto, tukupa moto. Kweli? Ile usiongee sana. Hivyo hivyo. Sasa na wewe sio siku moja, ukiniwa siku moja na nakata. Sasa kwambia ndio. Basi nivute sasa hata nije huko kimbali. Kaushe hivyo hivyo wewe. Rudi huko kwanza. Umeona bwana? Kwa mimi nikaamua nilete houseboy. Lakini kufika nyumbani mama mtu alikuwa yuko utupu. Sasa sisi huwa tuna kawaida mara moja moja, mimi naweza nikapita sebeni nikiwa na boxer tu au yaka nionyesha tu nguo ya ndani hivyo. Sasa kwa bahati mbaya mimi nafungua mlango nikakuta ameonyesha hivyo. Lakini niliwahi kumshika macho huyo houseboy, naye alikuwa anajizuia asione chochote. Unaona? Lakini sikuamini sana kama hajaona ukaona. Nikasema ngoja nimuoje, nikamuoje mara ya kwanza, mara ya pili. Na zote nasisitiza kwamba yeye hajaona chochote aliyowahi kufumba macho. Kwa hiyo kitu bado kinanitatiza kwenye akili yangu, najiuliza kama ni houseboy naishi naye nyumbani, afu ameona utupu wa mke wangu. Yaani naishi naye vipi? Ndio maana nimekuja kuomba ushauri kwako. Aisee. Huo ni mtihani. Mimi nimekusikiliza maada yako hiyo tangu mwanzo mpaka mwisho. Na kwa hiko ambacho kinachoendelea, inabidi ufanye maamuzi ambayo yatakuwa sahihi kwa upande wako. Inawezekana ni kweli hajaona, lakini pia inawezekana akawa ameona. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kila mbinu umbane mpaka uhakikishe anakuambia ukweli. Kwa sababu kama ni kweli ameona, basi huyu ameshakuwa virus. Na hicho ambacho kitakachokuja kutokea kitakuwa ni kikubwa kuliko vile ambavyo unavyofikiria. Mimi ninachokifikiria, yani kama atakuwa ameumuona kweli mke wangu, ameona utupu, naona kama nimrudisha alipotoka. Wabanae, mimi nishachoka kupangwa pangwa ujue. Maswala ya kunipanga panga unaniambia leo, mara umenikimbia mara kesho. Kama nakukopa siwezi.
Wasikiliza, kama tumeshindwana niambie mapema ili mimi nijikatae niandae umbea wangu nije kumwambia kabisa bwanako. Mkeo kaleta bwana, mkeo papa niliona. Kwanza nimekupa t-shirt, angalau ushukuru hata kidogo. Kuna mwenzako hapa alikuwepo mfanyakazi wangu wa kwanza, alifukuzwa kwa sababu ya umbea umbea maneno maneno kama wewe hivi. Ili mchongeaje akafukuzwa, sasa na wewe ukae kwa kutulia hapo utatoka. Huyo ilikuwa so professional yake. Uliza sisi tumekula kozi. Mimi shule nilikuwa genius, nimesoma tu la kwanza na la pili kwa sababu ya umbea. Wakaniambia nikiendelea sana nitaingia ushirawadu. Sijui umeelewa. Oa sikiliza, nikupe tukio ili uamini mimi umbea Concord. Unaweza kujikuta kabla nifukuzwe mimi unafukuzwa wewe. Subutu eti utoke. Kuna mtu nilinani niliba naye ng'ombe kule Usukumani. Akaenda kuuza akanipa milioni moja ili nisiseme. Lakini nikakaa nikafikiria, mimi ni shirawadu mbea mbea. Je, hii milioni na nikienda kutoa siri, si nitafaidika nikitoa siri? Nikaamua, nilikaa nao wiki nzima nikachukua milioni moja yake, nikamrudishia afu nikaenda kulimwaga kule. Wasikiliza, chagua twenzetu chumbani au mimi niondoke nikapaulizie kazini kwa bwana hapa anakufanyia kazi. Basi, hivyo unakuwa hivyo, nisha kuambia siri baki na mimi nitakupa na unachokitaka, shida nini, twende. Ah. Amka sasa. Nishika vizuri sasa, sio unanipokea. Haya, tuondoke. Acha kunichumu hapa nje. Hem, sogea huko wewe unakaa kama gogo. Mbona gonga mlango muda mrefu bila kufungua? Niko nimepumzika na. Hivi tabia yako kulala lala mchana utaacha lini? Maana kila siku unalala. Unajua kuna muda mwingine anakuwa anajisikia nimechoka, kwa naamua nipumzike. Huyu kijana wa kazi yuko wapi? Maana nimetoka getini huko nimekuta geti liko wazi afa simuone. Nimejaribu kuzunguka nikajua hata anamwagilia maua. Hayupo. Umemtuma wapi? Mimi pia mwenyewe nilimwacha nje akiwa anamwagilia maua. Sasa sijajua atakuwa yuko wapi au atakuwa yuko nje ya geti. Hayupo. Lakini mume wangu, mara ngapi nimekuwa nikikwambia utengeneze hii feni? Joto itatua huko ndani jamani. Hiyo feni nitamleta fundi. Sawa, twende sebuleni basi. Angalau tupate upepo. Hebu niitie kwanza kijana kwanza mara moja kwa sababu kuna mizigo nimekuja nao nimeiacha hapo. Okay, sawa. Twende sebuleni kumtafuta. Sawa. Moyo wetu. Hapa nimeajiriwa. Sifuate mambo yao. Nakuja mami. Sawa. Nini tena huko? Acha kuna kitu kidogo tumesahau. Niagize mimi nikuletee ambacho umesahau. Usijichoshe. Relax. Acha mimi nichukue ni rudi sawa. Mbona mswazi? Mimi nimefanya kitu. Ah, niaje na kuni. Niambie bosi,
mdogo wangu. Na kuita mdogo wangu kwa sababu wewe ni mdogo kwangu. Haimaanishi mimi na wewe ni damu moja. Bado niko pale pale. Kuna jambo linanichanganya. Nahitaji kujua ukweli. Ni kwa nini au unapata ujasiri gani wa kuendelea kubaki na msimamo wako wa kusema kwamba hujaona chochote? Wakati nikikuangalia macho yako unaonyesha kama uliona kitu. Unajua bosi, kuna kitu kimoja ambacho labda wewe huwezi kukielewa. Yaani mimi nakwambia ukweli. Sijaona, umeona mimi sinaga siri. Kuna vitu vingine unaweza ukakuta unamlazimisha mtu aongee hadi aje kuongea uongo. Mimi siwezi kusema uongo ni kufiche ni kudanganye, nimeona nikwambie sijaona. Mimi ningekuwa nimeona bosi, ningesema nimeona haya kwa mfano sasa ndo nimeona. Ningekwambiaje bosi wangu? Mimi pale kiukweli niliona, lakini sasa hivi sikuona, uliwahi mwenyewe na mikono yako kaniziba hivi. Sikuona bosi wangu. Sio kwamba siamini unayosema. Na kuamini, lakini kuna muda, kuna picha inanijia. Inaniaminisha tena kwamba uliona utupu wa mke wangu. Na ndio maana bado mpaka leo kila nikirudi lazima nikuoje, nikuulize ili uniambie ukweli. Usinifiche, maana wewe tayari umeshakuwa mwana familia. Tatizo lako wewe ndio tatizo langu mimi. Ukiwa na shida ya pesa, hata kama mshahara wako hujafikia, mimi naweza nikakupa wewe kwa sababu nahitaji kukusaidia. Na sitaki nikupoteze kwa sababu unafanya kazi vizuri sana. Nataka uendelee kuwepo hapa. Sijui unanielewa. Niambie ukweli basi. Umeona? Yaani kiukweli kutoka moyoni. Hata kama ingetokea sehemu nakatwa shingo na ngolewa kichwa, mimi sijaona. Sawa. Kaendelea na shughuli zako. Vipi mme wangu? Mke wangu. Mwambie. Unajua hili swala bado linanichanganya. Swala gani tena? Huyu kijana wako wa kazi. Kawaje tena? Unajua? Natumia akili nyingi sana katika kumhoji kuhusiana na lile swala la siku ya kwanza. Lakini anakomaa, yani anasisitiza kwamba hajaona chochote. Basi wasi wako tu, atakuwa hajaona. Sisemi kwamba ameona, lakini natamani kujua ili nijue nifanye maamuzi gani. Kwa sababu ninachokifikiria hapa, kama atakuwa amekuona kweli, hawezi kuishi hapa. Nangu. Unafikiri vizuri kweli? Hivi tutafukuza wafanyakazi wangapi? Wa kwanza tumefukuza sababu ya umbea. Zeni na huu tena unataka tumfukuze? Amekosea nini? Mbona mimi namuona kama yuko vizuri, kazi anafanya, sio mbishi. Ni mfanyakazi kuliko hata wa mwanzo. Sasa inakuwaje tena unasema tumfukuze? No. Mke wangu, sijasema labda ni mvivu wa kazi au afanye kazi zake vizuri kwa ufanisi. Lakini kitu kinachoniumiza akili, kama itakuwa ameona utupu wako. Uone kama ni virus. Tunaweza tukaishi na virus ndani ya nyumba. Sio kweli. Mimi naamini anachokisema anamaanisha. Hajaona. Na kwa nini akudanganye? Kwamba kama kaona, angekwambia kaona. Hajaona, ndio maana anasema hajaona. Wasiwasi wako tu mume wangu, mimi naona, lakini hajaona chochote. Umeanza kuamini kwamba hajaona? Ni sawa. Lakini umesikia? Mimi naona kama nisishie hapa. Niendelee kumfuatilia na kumpeleleza mpaka nimjue ukweli. Kama hajaona kweli, hawezi kumaliza wiki na nisijue.
Sawa. Kuendelea kuchunguza. Siri ya mapenzi siri. Oh siri. Oh siri. Ah siri ya mapenzi. Ah, mdomo ka kimya tena ukome. Mpenzi wangu, sampo umeshenje, kune ndani? Hapana, mimi siwezi kuingia ndani. Bibi, leo kama uko sawa kabisa, una nini? Familia yangu nyumbani imeongezeka, lakini haijaongezeka kwa wema. Kuna kaubaya hapo katikati. Kaubaya gani tena? Lakini mambo ya nyumbani kwangu yakuhusu sana, tuachane na situ kujadili yangu. Niambie umenitia nini kwanza? Nakuletea nyusu. Nina shida chungu mzima, nimekuita hivyo lakini hutaki kuingia ndani tu mpenzi wangu. Labda mimi nataka uniambie vitu vya ndani, hamna chakula, hamna gesi imeisha. Hapa nywele zangu kama unavyoona nywele zishapauka hizi tena, nataka kwenda saluni. Sina hata senti tano ndani. Nasema nikuite mpenzi wangu, ndio umeishia hapa nje, kwa tunaongelea hapa nje. Vipi kweli cheki tu, ni sawa? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Unajua kadri kila siku zinavyozidi kwenda mahusiano yetu umekuwa unaongeza gharama, yani kama vile una, yani kama unaniuzia penzi. Sasa mpenzi wangu, sasa mimi nitamwambia nani zaidi yako wewe? Wewe ndio mpenzi wangu jamani. Hebu nikwambie wewe. Sijui mimi nakupenda sana wewe. Eh? Ah, hebu niambie. Gharama ya vitu vyako vyote vilivyopiga ni kwa shilingi ngapi? Ah, kama 50 kinatosha. Sasa mimi sina 50. Okay. Basi naomba nikupe 30 na 20 nitakutumia. Aya, sawa mpenzi wangu. Sawa. Leo nakupenda. Nakupenda pia. Yes, thank you baby. Asante. Bye. Okay, bye. Hapa nimeajiriwa, sifuate mambo ya watu. Hata nafsi inaniambia nisifuate mambo. Huyu dogo bado anakaza. Unajua nimejitahidi kutumia kila njia, kila mbinu niweze kumshawishi anambia ukweli, lakini bado msimamo wake uko pale pale. Anasema hajaona. Tunafanyaje? Mimi nina wazo hapo. Labda nikuulize kitu. Anakunywa pombe? Pombe? Sidhani kama anakunywa pombe. Kama anakunywa pombe, labda huko kijijini kwao walipotoka. Maana tangia amefika nyumbani kwangu mimi, sijawahi kumuona kabisa akigusa pombe wala akiuliza habari za pombe. Maana kutokana na hiyo situation ilivyo, laiti kama angekuwa anakunywa pombe, kuna kitu ningekushauri. Kwa sababu mtu akinywa pombe siku zote huwa anasema ukweli. Hata nafsi inaniambia nisifuate mambo ya watu. Asikwambie mtu tutu, pia tamu. Pia. Mizungi, pia tamu. Ache mnini lewe mwenze nzako nshazeka. Apo sasa. Kalisti, nimekuleta hapa. Lengo langu ni kupongeze. Unafanya kazi nzuri sana. Ndio maana nimekununulia nguo mpya ili upendeze. Wewe sasa hivi ni kama mdogo wangu. Wewe ni mwanafamilia wangu. Sijui unanielewa. Wewe unaongea na nani? Mimi naongea na wewe. Kumbe mimi. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Muona hivi vitu? Hii ni pombe. Na siku zote Waswahili wanasema mnywa pombe huwa anasema ukweli. Na ndio maana nikakupa pombe kwa sababu ili unywe ulewe uniambie ukweli. Sasa mimi nataka uniambie ukweli Kalisti. Mimi kama brother yako. Umeona utupu wa mke wangu? Mke wako? Ah, mke wako gani? Ah! Yaani leo lazima nikwambie ukweli. Yaani leo ukweli lazima usemwe. Na nikilewa mimi nakuaga sina siri. Kwa brother, si unataka ukweli? Oh, usimwache mke wako, anajua kupika yule.
hajua kupika. Sasa mambo ya kupika na mambo ya kuona utupu yanaingiliana vipi? Eh, hey, kaka. Hii ngoma kwangu naona kama imekuwa ngumu. Yaani hapa nishanunua bia zaidi ya 30,000. Amekunywa, amelewa, lakini vitu ninavyoviongea yani haviendani kabisa na story yetu. Ah? Basi kama vipi wewe sogea maeneo haya unipe company. Hapa kwenye grocery ambayo unapenda sana kutuliaga hapa. Umesikia brother? Mimi ndoto yangu ni kubwa. Na ndoto kubwa sana. Yaani kama ikitokea ule mshahara wangu nikipokea, nitakachokifanya kitu kikubwa. Wewe wala usinipe hela. Nenda tu pale kwa machinga kaninunulie kale ka simu kale ka kulia. Wabaliu, wabaliu. Aya. Wakajua kale. Ninunulie ndo ndoto zangu. Sikiliza nikwambie. Siku utakaoamua kuniambia ukweli, mimi nakununulia kitu chochote unachokihitaji wewe. Sio simu tu. Ukitaka simu na kitu chochote unachokiona wewe kwako cha maana, mimi nakununulia. Ah! Wewe nakujua wewe. Hivi nimekuona wapi? Usije ukarudia vitu kama hivyo, utakuja kunivunja. Ah, samahani sana, samahani ndugu zangu. Nilikuwa nataka kupiga mbonje hapo kwenye masofa, kumbe mna mambo yenu. Basi baadaye. Ah! Do you remember me? Do you remember me? Do you remember me? Wewe nakujua. Wewe acha unafiki, unafiki nakujua vizuri. Acha kula wake za wenzio. Umesikia? Au nivunje hai, nivunje hai. Unafikiri mimi sikujui? Nakujua vizuri. Unakumbuka siku zile umekuja? Wewe mwenyewe unajifanya mjuaji wakati mimi mwenyewe mjuaji zaidi yako. Wewe. Wewe ulishawahi kufanywa kitu kibaya katika maisha yako wewe? Vibaya mno. Sasa wewe hujawahi kukutana na Think Sing Sabua Imanenga Exaba ama Patizanska ama Kuntezika haya. Wewe, mimi sichekeshi mwanangu. Kodake makade kenda kende nyuma kama mbele. Wewe mikwala yako ya kitoto nimelewa mwili sio akili, lazima nikutaje. Siri ya mapenzi siri. Ole wako ni mdomo wako chafu na kumwambia Kaboma kwamba mimi natembea na mke wake. Na ukisubutu, ukisubutu, takata domo lako hilo na kutafuna nyama. Mama. Siri ya mapenzi siri. Oh siri. Oh siri. Ah siri. Ya mapenzi, mdomo ka kimya, tena ukome kuongea. Machote. Mbona umekuja bila taarifa? Kwani kuna tatizo mimi kuja bila taarifa? Sikiliza nikwambie Vai. Mimi ninakwambia hivi kwa sababu nina akili zangu timamu, naelewa ninachokisema. Mimi nimegundua kwamba wewe ni mke wa rafiki yangu. Unasemaje? Kivipi? Rafiki yangu alishanipaga taarifa juu ya houseboy wake. Lakini ninachokumbuka, mara ya mwisho natoka kwako yule houseboy nilomuona ndio yule yule ambaye nilikuwa naye kwenye kikao jana. Kwa hiyo hii inaonyesha dhahiri kwamba wewe Kaboma ni mume wako. Yeah, kweli ni mume wangu. Uko unataka kuniambia kwa sababu umegundua ni mume wangu unataka tuachane? Haina maana kwamba mimi nataka tuachane. Ila kikubwa, tunatakiwa tuwe makini na hiki ambacho tunachokifanya. Kwa sababu huyu ni rafiki yangu na huwa anakuja hapa mara kwa mara. Vipi kama akikukuta? Wewe uone kama itakuwa tatizo kwa upande wangu. Ya, ni kweli. Tutajitahidi kuwa makini kwa hiyo.
Nakupigia simu yako mwanangu ukote kabisa. Ndio maana nikaja ghafla. Ah, simu si nimeiacha ndani ndugu yangu. Sasa sikiliza. Mimi kuna mchongo ameleta. Achana stories za jana za usubuhi. Sijui nini. Unajua usubuhi jana amelewa sana ndio maana akashindwa kuongea chochote. Hata hivyo nilimwacha tu nyumbani amepumzika. Kuna mchongo nataka tuupange mimi na wewe. Na mchongo haya. Naomba tuingie ndani ya matoke. Ah, kaka. Unajua size ya asubuhi tena, alafu mimi nina kipengele kidogo hapo ndani. Kwa hiyo mimi nafikiri kama kuna mazungumzo ya muhimu, tutazungumza baadaye. Niko na mzigo ndani. Wewe bwana, eti una mzigo. Sasa mzigo wako mzigo gani ambao mimi haunijui? Sasa unaingiaje kaka? Hadija. Ah, acha kaka. Nani? Asha. Acha kaka, una alia. Goma jipya. Ah. Sema mwanangu ameshaanza kuambia hivyo. Sikiliza basi. Mimi nakusubiri hapo. Sema yetu ya kawaida. Ah, sikiliza sasa. Wewe kama vipi, kama unaingia home, wewe ingia home, tulia, mimi nitamaliza vipengele vyangu kwa sababu hapa mpaka niokoge, nijiandae niwe sawa ndo nitoke. Kwa mimi nitakucheki alafu taongea hoja. Sasa sikiliza. Make sure tunakutana leo mwanangu. Umchongo wa hela, mimi nataka nikupe mchongo wa hela mwanangu. Usiwaze kaka. Sio unajua mambo yangu. Limeisha hilo. Baridi. Safi kwema. Shemeji yako amefika? Nimeamka sijamkuta ndani. Sasa mimi bwana nashindwa kuelewa. Tuliachana chana vipi pale ba? Kwa maana mimi nilikuwa nimeenda kuongea na simu. Narudi. Nakuta meza tupu, hakuna mtu. Uliondoka vipi? Yaani kiukweli mimi mwenyewe hata sikumbuki. Maana nimejikuta tu nimelala. Yaani sijui nilitokaje wala ilikuwaje. Nimejikuta tu nipo ndani. Nikona labda pengine wewe ndio ulindeta. Ina maana ulilewa mpaka unashindwa kujitambua? Ah, ndugu yangu jana kiukweli nililewa. Yaani ndio sasa hivi hapa niko hangover ile. Kuna kitu nataka nikuulize. Wakati tuko baa alivyokuja rafiki yangu, ulimpoint kwa kumuonyesha kidole kama unamjua. Unamjua jua vipi wewe? Ah, mimi yule nimeanza kumjua muda mrefu, nimeanza kumuona ona sana, nimemuona ona sana. Yule mbona sio star? Yaani yule mimi nilimuona kwenye TV. Anawezaje kuwa kwenye ukuta, kwenye mabango, kwenye bajaji? Na yeye sio star. Basi itakuwa nilimfananisha. Maana mimi napenda sana kuangalia video. Kwenye video? Hapana. Niambie ukweli, umemuona wapi? Kwa hiyo sijajua ndo yeye au unamfananishaga? Okay, sawa. Mimi niko ndani basi. Sawa, mna shida. Mimi nipo hapa. Mke wangu. Umebadilika sana siku hizi. Unajua aina ya maisha tulikuwa tunaishi zamani sio sasa hivi. Naona kuna vitu vimechange na ndio maana nakwambia umebadilika. Unajua kutwa nzima ya leo haujashinda nyumbani na sijakuona. Sijui hata ulikuwa wapi. Hapana mume wangu, sio hivyo unavyohisi wewe. Mimi nilienda kwa mama Amina kusuka. Na kama ulinitafuta kwenye simu yangu nilikuwa sipatikani. Simu ilizima chaji. Kwa hiyo sijui usifikirie mambo mengi sijui nini, lakini nili hivyo. Mke wangu, dunia imebadilika. Sasa hivi maradhi mengi na matatizo chungu mzima.
lazima nikwambie ili uweze kuwa makini. Na umewezaje kwenda kusuka wakati hujaniomba pesa? Hapana mume wangu. Mimi mama Amina ni mteja wake. Hivyo ninavyokuambia ndio maana nimesuka nywele za mkono. Hajanisuka kwa pesa. Kanisuka bure tu. Anyway, sawa. Nakuelewa. Na nakuamini. Ila naongea hivi kwa sababu nahitaji tuwe makini. Sawa. Unajisikiaje kudate na mimi? Wala sijisikii vizuri tu. Unamaanisha nini? Kwa sababu nilichokuwa natarajia kukikuta sijakikuta. Mimi ile siku nimekuona umefanya hivi nikaona hivi. Lakini nimeshangaa nakuta hivi. Lakini ndo hivyo aliyekula kala. Nisikilize sawa. Uo umeenjoy, enjoy mimi ainihusu. Sawa. Nachotaka kukuambia hapa hiyo siri ubaki nayo hivyo hivyo. Sasa nje nisikie ile mdomo wako unapaiko huko unamwambia kila mtu nitanyonga ile mdomo wako. Utaninyonga tutanyongana afu sikiliza. Sasa hivi wewe ndo ushanichefua sasa hivi. Yaani sasa hivi kila ninachokitaka nikipate kwa wakati ushanipa kiupwilu. Kwa hiyo kile kiupwilu nikijisikia tu kiulimiwasha nataka huo muda hakuna kunipangia ukibisha tu au kigoma naenda kulimwaga huko nje. Basi ole wako sasa ile mdomo wako nikisikia huko nje na ukakaruko. Ngoja mkalale sembleni tusikumaniwe. Mke wangu. Kalisti. Naam. Kati yenu nyinyi wawili kuna kitu hakiko sawa. Mnajua mkikaa mkaniangalia mimi na nichukulia kama mtu ambaye sielewi. Lakini niwahakikishie ni kitu kimoja. Mimi ni mtu active sana. Ninapoamua kulifuatilia jambo na kulichunguza, huwa nalielewa kwa haraka sana. Oh. Na leo nataka niwaambie rasmi, mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Huyu amekuja hapa lakini kilichomleta hapa ni kazi. Si ndio Kalisti? Lakini mimi Kalisti mara naona niko sawa. Sijasema Kalisti ana matatizo. Bali nimefikiria aina ya kazi anazozifanya Kalisti. Nimeona kama hazimfai kwa sababu siwezi kuona Kalisti anaingia jikoni pia ananifulia nguo zangu wakati kuna wasichana wanatafuta kazi. Na ndio maana nikamleta huyu. Huyu anaitwa Show. Tutakuwa naye hapa kama house girl kuanzia sasa. Lakini hujanishirikisha chochote. Hata nikumleta Kalisti sijakushirikisha. Ukuta tu tayari nikamekuja nikakutambulisha na ukamkubali. So inabidi na huyu pia mkubali. Jisikie huru. Hapa ni nyumbani. Kama nyumbani kwenu. Huyu anaitwa Kalisti, ni houseboy. Lakini tunaishi naye kama ndugu. Naishi naye kama mdogo wangu. So na wewe ni house girl pia utaishi hapa kama mdogo wangu. Sawa? Karibu sana. Asanteni sana. Pia nashukuru umenipokea vizuri na nina imani tutaishi pamoja vizuri tu. Shukrani. Tunzetu nikakuonyeshe kazi. Habari yako? Nzuri tu bosi, vipi hali? Unaendeleaje na kazi? Kazi naendelea nazo vyema tu. Hakuna changamoto yoyote? Hapana, hakuna changamoto yoyote. Sasa nisikilize. Sawa, fanya kazi yako vizuri tu. Na usiwe na wasiwasi. Kama utapata changamoto yoyote,
basi utamwambia wifi yako. Na ukiona hauelewi, usisite kunifesi mimi moja kwa moja na kuniambia, sawa? Sawa, mimi najua kilichonileta katika hii nyumba. Nitafanya kazi kwa ubora na kwa usanifu zaidi. Kama unavyohitaji basi. Basi sawa. Nikutakie kazi njema. Vipi leo nipike samaki? Ah, samaki. Leo pika papa. Papa wa nazi. Na pia unaweza kupika na muogo, papa na muogo. Unajua samaki papa ukipata na muogo pale kati wa nazi. Ah, muogo wa jang'ombe. Haya kwa hiyo. Hivi unajua sasa hivi sikuelewi huko ndani. Tangia amekuja huyu dada kukaliki. Nikurupushani mara umetokea hapa, mara umetokea hivi, mara hivi unachelewa kulala, mimi sikuelewi kabisa. Yaani yale mapenzi uliyokuwa nayo mwanzo sasa hivi siyaoni. Yaani tatizo nyewe maejigo mnakuaga mjiamini. Yaani wewe umeolewa, mimi sijaoa. Alafu wewe sijui unanichukuliaje? Yaani unanichukulia mimi mwanaume rahisi, yani najirahisi tu kila mwanamke achezee uvulana wangu, si ndio? Wewe unanichukulia yani kama napenda sana mimi kudabangula damangula. Oa sikiliza nikwambie, wewe usije ukanichukulia kama mimi mshamba, sijui mjinga, nije nitembee na yule mwanamke. Mwanamke gani mimi wa kutembea naye? Wewe mwenyewe tu nimekukubalia basi ili niendelee kutimiza ndoto zangu. Sijui unaelewa. Sasa mimi mwanamke gani yule wa kutembea naye? Sikia nikwambie, nimeshakuona umebadilika. Yaani yale mapenzi uliyokuwa nayo mwanzoni sasa hivi hayapo. Uko bize na huyo. Sasa sikiliza. Nikigundua kuna chochote kinaendelea kati yako wewe na huyo, ndio maana muda songa. Wewe mshamba nini? Wewe magari yako yashapita namba A, umri wako kunitawala tawala kuniendesha. Wewe mtoto wa enzi zile za Corolla, Corona gari, mimi sasa hivi IST V8, unataka kuja kuniambia nini? Wewe mshamba nini? Sikiliza, mimi mazoea ya kijinga huwa sipendi. Wewe umekuja bado mgeni, umekuja juzi tu unaanza kunizoea. Oa sikiliza, wewe umalaya yako peleka kule huko ulikotoka. Maswala ya kuniletea mimi mambo ya umalaya malaya sipendi, na mazoea ya kijinga jinga sipendi. Sijui unanielewa. Sikiliza nikwambie, mimi nakupenda. Wewe unampenda nani? Wewe chizi nini? Pata tu. Boss, boss. Samahani kidogo. Mazungumzo. Kaongea. Ni kuhusu huyu kijana huko ndani. Ukimwona unaweza kusema kweli ni wa kijijini, lakini kiukweli ana tabia za mjini kabisa, ana akili nyingi sana. Kwa upande wangu naona kazi imenishinda. Shoo. Nisikilize nikwambie. Usipende kukata tamaa mapema kiasi hicho. Ushasema ni mtu wa kijijini. Siku zote hakuna wa kijijini mjanja. Huyu ni mshamba tu. Alafu kumbuka ni mtoto wa mjini. Unakubali vipi kushindwa na mtu wa kijijini? Hmm? Nakupa muda. Mimi sina haraka na matokeo ya haraka. Hata kama ukitumia miezi 6, mwaka. Sawa. Fanya kazi. Usinifanye sasa hivi nianze kufikiria usigeli mwingine aje afanye kazi. Wewe ndio kumaliza kila kitu. Kumbuka na kuamini. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ushauri wako ndio kufanya kazi. Fanya kazi. Usikate tamaa mapema kiasi hicho. Sawa. Ushafika Mbezi? Sasa sikiza nikwambie. Chukua magari ya Mbagala. Ukishafika
Wewe ni kabila gani? Manyema. Manyema watu wapi? Kigoma. Sehemu gani? Niko Kasulu. Una muda gani hapa mjini? Mimi sina muda mrefu kama alivyonileta kaka siku ile. Unandanganya. Usiseme wewe ni mgeni wakati nimekusikia unaongea na simu unamuelekeza mtu aende Mbagala. Wewe Mbagala umepajuaje? Yaani ni hivi, uko nyumbani huko na rafiki yangu. Kwa hiyo ndio nilikuwa namuelekeza na kule Mbagala ipo. Wewe. Nikigundua kuna kitu unanificha. Nikigundua kuna kitu kinaendelea. Nitakachokufanya. Mimi wangu. Unajua mimi sielewi humu ndani. Hivi yule dada umemtoa wapi? Mke wangu. Unakuja hata kunisalimia unashindwa. Unaniambia habari za huyo dada. Aya, dada gani? Huyo beki tatu. Yaani mimi sielewi kabisa humu ndani. Siwelewi, siwaelewi. Unataka kujua nimemtoa wapi? Huyo dada nimemtoa Iringa. Iringa kwa Wahehe. Manyema watu wapi? Kigoma. Sehemu gani? Niko Kasulu. Kama unavyojua mke wangu, sifa ya watu wa Iringa ni wafanyakazi bora sana wa ndani. Anafanya sana kazi anaonekana. Sio kama unanielewa. Ambacho mimi sihitaji kujua ufanyakazi wao wa ndani, mimi nahitaji kujua ni wa wapi huyo. Maana humu ndani yani kuna vitu unaviona viko tofauti kabisa. Yaani na sielewelewi na wewe beki tatu wako. Nikueleweshe tena. Nimemtoa Iringa. Iringa kuna kabila la Wahehe, ndio kabila lake. Na Wahehe wanafanya kazi nzuri za ndani. Ndio maana nikamchukua asaidie kazi za ndani. Yaani kuna vitu unaviona haviko sawa kabisa yani. Ila sawa. Vipi? Unahitaji tena? Poa, sikiliza. Mazoea ya kijinga mimi sipendi. Ushapata ulichokuwa unakitaka. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuanzia leo, sitaki unizoe, sitaki unikutese bleni, umenichekea, sitaki umejitongozesha dada malaya huyu. Eti anapita kabisa anajitongozesha. Poa, sikiliza. Kuanzia leo kama tulivyoonana ndo kama tulivyomalizana. Jikatae. Nenda chumbani kwako. Sikiza nikwambie. Ndo kwanza tunaanza. Yaani kama ni picha ili ni trailer. Yaani ndo kwanza movie inaanza. Eti nyenye. Wasikiliza kama vipi jikatae nenda chumbani kwako. Niende wapi? Sikiza nikwambie. Mimi najua utanihitaji muda wote siku yoyote. Mimi ni maji, usiponinywa utaninawa. Usiponinawa utanioga. Upo? Eti ngoga maji utaninywa. Labda sio mimi mwanaro nja. Yaani unavojishaua hivyo mtu mwenye kibamia, sio uziwezi, upo tu, haujulikani mbele wapi nyuma wapi, yaani upo tu. Alafu anasema nenda. Uone aibu. Kibamia tefye. Mtu mwenye kama bwawa la mtela lile. Eti kimnyanga wala wapi eti tena kinajishaua, kinajifanya na mashauzi. Usijoka nani ukamwagia ndani. Wewe una ndani una sebule. Hiyo ndani gani ambayo haina hata korido? Bosi. Mimi nimekuita hapa kwa sababu ya jambo letu lile. Yaani linaenda kutimia. Usiniambie unaanza kupata matumaini. Yaani kwa hatua niliyoifikia, imani inakuja tena kubwa sana. Na hapa ninavyokuambia hivi, naona matunda yangu haya hapo. Hebu niambie. Ni njia gani ambayo umetumia mpaka unaamini kama unaenda kufanikiwa kwenye hili jambo? Ah, bosi. Si unajua mimi ni mtoto wa kike. Kwa nimekaa nikafikiria nikaona cha kufanya nijiongeze. Kwa nimejiongeza au nimeharibu kujiongeza? Safi sana. Sasa huko ndipo ulikuwa umebakisha. Mimi nilitarajia one day utaelewa nini cha kufanya. Sasa umeelewa na umefanya. Unanielewa? Na ndio maana nilikwambiaje? Wewe mtoto wa mjini Dar es Salaam
hauwezi kushindwa na jogoo la shamba. Kabisa. Safi sana. Kwa hiyo hapa ninachokiomba mimi, nipe wiki moja tu. Mimi kila kitu nitakuwa nimemaliza. Basi limeisha. Mimi nakuamini. Na nilijua utafaulu tu. Basi mimi natoka. Na zawadi yako nikirudi. Ah! Unasema kweli? Ah. Ah. Nakwambia. Basi sawa. Haya, baadaye. Haya. Oh, siri. Asiri. Ya mapenzi. Mdomo ka kimya. Tena ukome. Ulikuwa unaenda wapi? Wewe unataka ujue, je, kama nilikuwa naenda chooni. Okay, sawa. Kuna kitu naomba unisaidie, sawa? Nataka nikuagize. Kuna vitu sivielewi humu ndani. Unaidi nalo. Wewe na unakuwa kama taira, unakaa na mawivu hivi, unakaa na mawivu hivi, unafikiria mimi nitembee na beki tatu yule. Sasa yule nimepungukiwa nini hadi nitembee naye? Unashindwa hata kufikiria vitu vya msingi, kuna biashara, kuna nini, unaanza kufikiria mimi nitembee na beki tatu. Kati ya mume wangu na yule dada wa kazi. Nataka nijue. Hivi ni mtu anayetokea wapi? Na anafanya yani kilichomleta hapa mjini ni nini? Unajua simuelewi huyo dada. Kitu kingine unajua nilimuuliza mume wangu kwamba katokea wapi, majibu alioniambia ni tofauti na majibu alioniambia dada wa kazi. Sasa mimi nikaanza kitu kimoja, unisaidie. Naomba unipelelezee ujue anatoka wapi na amekuja hapa mjini kufanya nini. Mimi nimekubali kukusaidia ila kwa masharti haya matatu. Sharti la kwanza niwe na simu. Tena sio kiswaswadu, nataka yeye anipate tambo kabisa, yani tambo. Sharti la pili sasa. Inatakiwa uongeze upendo na mapenzi, yani muda wote ni dabangule nikijisikia, sio wewe ukijisikia. Sharti la tatu inatakiwa nipandishwe mshahara, nishachoka kufanya kazi kwa 50,000. Kama umeshindwa basi. Sikiliza, swala la simu mimi nitakupa, lakini ufanye kazi yangu kwa umakini, sawa? Unaniahidi? Na kuahidi mimi nakupa siku hizi. Nakupa majibu yote yalokamilika. Hivi mbona unanichanganya? Mimi nimekupa kazi ya kufuatilia jambo langu ili niweze kujua ukweli. Lakini kunaonekana kama kuna kitu kingine kimeingia katikati. Kinakufanya ufumbe ukweli wote. Una matatizo gani? Kiukweli bosi, mimi sipo sawa. Tena sipo sawa kabisa. Na siku zote waswahili wanasema, ficha maradhi kifo mumbua. Kiukweli kuna mambo mengi yanatendeka na kuna mambo mengi yanafanyika. Lakini naufia kuongea, nikiongea tu nitaleta uvunjifu wa amani ndani ya nyumba. Wewe unakuleta kwa kazi gani? Unajua nakuamini sana. Natamani kupata ripoti mapema. Kumbuka uliniahidi kwamba kila kitu kinakuwa sawa very soon. Sasa hivi unazungusha zungusha nini? Kwa unakulipa hela zangu bure sio? Hakuna kazi unayofanya. Tafadhali, naomba uniambie. Sitaki unifiche chochote. Niambie. Sasa sikiza nikwambie bosi, ni hivi. Kule nyuma kule kwenye bomba la maji limepasuka, kwa maji hayatoki ndani na zingua. Sehemu gani? Huku nyuma, yani ile kwa kianyuma ukifungua hivi hayatoki, yanavuja kwa pale. Unamaanisha maji hayapandi kwenye tanki? Ya, hayapandi kabisa. Na nimewasha pale kwenye switch. Naona kama inataka kupiga shoti. Nimekwambia hivi ili umuite fundi yani. Hebu chana nikaona. Siri, oh.
Siri ya mapenzi si. Sasa unaenda wapi? Bana mimi nyumba ishanichosha. Nyumba imenichosha sana. Kwa sababu gani? Nimejaribu uvumilivu, nimefanya nini, nimetumia kila namna, lakini yule dada na mimi hazipatani kabisa. Yaani nakuona kabisa mmeo atakuja kunivunja taya. Make chupu chupu, nimeponea chupu chupu. Yule mdada anitaje kule, aseme lile jambo letu lilotokea juzi akashuhudia. Sawa, sikiliza sawa. Yule ni mdogo sana kwangu. Mimi nitajua jinsi ya kufanya. Wewe twende kuruma. Ah, mna yule mmeo. Nielewe mimi kwa sababu niamini. Niache mimi najua nitafanya. Ah, yule ni mwenu yule mfanyakazi anapanga kunimaliza. Hebu sikiliza niache tu mimi nijitahidi. Amna galisti twende bwana. Hebu twende. Hebu nisikilize. Kama ikitokea chochote nikidhulika au nikifanywa kitu kibaya utamalizana na mamangu. Mimi niko kwa ajili yako twende. Sawa. Siri ya mapenzi siri. Oh siri. Oh siri. Shoo. Naona una experience na kazi yako. Kama unavyoona spray masafi, kila kitu nakipanga kwenye ubora, nimewekea maji ya baridi ili nisipate shida. Unajikuta nani mbali? Au kilichokuleta huko ndani ndio hicho? Kazi. Naona umeshindwa kufanya kilichokuleta, umeona uingilie maisha yangu, si ndio? Naona kabisa unanipanda kichwani, yani unaanza sasa kunishika makalio, si ndio? Wewe nitakachokufanya wewe, kama umeshindwa kufanya kilichokuleta, unaanza kufuatilia maisha yangu, unajikuwa na ukaribu karibu na mume wangu. Wewe. Lakini madam, mimi sijaona kosa langu liko wapi. Kama ukiangalia, angalia jiko lilivyopendeza, angalia usafi ninaofanya mimi, huku masufuria yameng'aa, kila kitu kipo sawa. Labda kama unaona ukikanyaga hivi, kuna ule ute ute sijui nini uchafu uchafu, basi niambie tu nirekebishe, lakini kote kote kipo sawa. Usinipazie sauti, nishakwambia. Nisikilize. Kila ulichokikuta humu ndani, matukio yote unayoona humu ndani yaache kama yalivyo, fuata kilichokuleta. Sio, umenielewa? Sasa kama endelea na huu umbea umbea wako, huu mdomo mdomo wako, utakuponza bibie, sawa? Hasa madamu wako natamani nikupige kadi tatu stop, lakini ndio hivyo, ni madamu, unielewa? Sema nini? Wewe unatakiwa ukae na mimi kiustaarabu zaidi. Ukae uniombe, unibembeleze, unipetipeti, unilakai, unaambie bwana fanya kazi wangu, hapo cha kufanya na kuongeza kimshahara. Nikikuongeza kimshahara kile, wewe hapo usiseme. Na halafu ninavomjua yule mume wako, nikiongea kitu tukanielewa. Ananielewa? Yaani jambo lolote nitakalo liongea, nikapitisha kwa katiki. Nataka tuishi hivyo. Sasa sikiliza sawa. Mimi pesa yako nitakupa. Sima ukoto. Wataka nipe shilingi ngapi? Wewe fanya fanya tu. Unajua kuna zile hela ambazo ukimpa mtu kidogo akiziona tu anafunga mdomo wake. Yeye kama yeye. Yaani automatically anajikuta tu mdomo. Kila akipata bosi, bosi. Kila akipata bosi, bosi. Mara namwambia sijui ushoti za umeme. Mara nitakupa kiasi cha pesa. Lakini utunze hii siri. Sume nileo, alafu mazoea kuwa unakakaa karibu na mume wangu. Sitaki. Pesa yako nitakupa. Na uniahidi, hii siri utaitunza. Nimeisha. Afukisha potezea na siwezi. Basi utawasiliana, tutajua tunafanyaje. Sawa sawa. Nimekutafuta huko ndani kote, kumbe upo huko unakula kula pepo nini? Si unajua shoo, humo ndani kuna joto sana. Alafu mimi nimekatika, ndio nikasema nikae nje hapa nipunge upepo. Sasa bosi, mimi kusema ukweli, humu ndani kuna kitu kinanitatiza sana na kinaniumiza nafsi. Nikaona leo kwa kuwa upo nikutafute, mbadi nikufikishie hili swala. Umeelewa? Yaani mimi leo inaniuma, yaani hapa nilipo nina uchungu kweli kweli. Inabidi hili swala wewe ulijue. Niambie.
Unakumbuka kuna siku nilishakwambia kwamba kuna kitu nitakwambia siku itakapofika. Basi bosi, siku yenyewe ndo leo. Sasa bosi. Unataka kumwambia nini? Asiri ya mapenzi. Mdomo ka kimya, tena ukome kuongea. Macho tazama, afukisha potezea. Na siwezi ingiria ayo mambo ya watu. Kijijini niliusiwa, niache mambo ya watu. Hapa nimeajiriwa, sifate mambo ya watu. Hata nafsi inaniambia nisifate mambo.